Mimi naitwa Okanga from Okorera Ward, Kakamega County, Matungu Constituency, Bunge ya Jacaranda, mwananchi. Kama wewe ungekuwa ghetto president unajulikana zaidi, hiyo bunge ya Jivanjindi ingekuwa inawika. Unasema umeingia kwa siasa kitambo. Mimi nimemaliza kwa siasa hata mwaki jaisha. Angalia Jacaranda venye inatisha. Inatisha mpaka Ruto. Kwa sababu gani ya Okanga? Mwaka ijaisha, wewe umekaa Jivanji miaka ngapi? Umemenda, umetengeneza nini Jivanji? Hii mambo yako ya guns ndio imefanya Jivanji kavunjika. Unapewa pesa, unatengeneza tu guns, unasambaratisha. Imefungwa juu yako. Tena unakuja Jacaranda, hatutakubali Jacaranda ifungwe juu yako. Hatutakubali. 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 Si uliniambia kwa simu uko na vijana? Na wewe fanya hivi. Na kuambia hivi. Na wewe kuja Jacaranda. Ndio utajua hata pia mimi niko na vijana. Eh. Hey, kila mtu akae kwake. Kaa Jivanji, mimi nikae Jacaranda. Au nionange Jivanji. Kaa Jivanji, mimi nikae Jacaranda. Si uliniambia ukanitisha. Ati ukitaka sehemu yangu ya siri utaipata. Kuja Jacaranda. Ndio utajua mimi ni nani. Come. Sasa kila mtu akule kwa area yake. Kila mtu akule kwa boma yake. Wewe enda ukule Jivanji, mimi nakule Jacaranda. Kwa sababu hiyo Jacaranda pasipokuwa na Okanga pale na wananchi wa Jacaranda wale wanishika mkono kutoka bunge ya mwananchi Jacaranda. Na mimi nataka nishukuru watu wa Jacaranda. Mumeona Gaucho kiumbani na zile vitu anafanya. Mumemuona. Mumemuona. Don't allow nonsense Jacaranda. Don't allow nonsense. Wacha akuje tupatane naye. Atuwezi kubali uharibie baba. Atu umetumwa. Atuwezi. Sisi baba asipo kukataza. Sisi tutakukataza. Mimi nitakukataza. Kama baba hezu kukataza hiyo nonsense. Mimi mwenyewe. Na kuambia. Wacha ujinga. Na wacha ushenzi. Mwanaume anakufa siku moja. Chukua hao vijana ambao unasema kile wakati huko nao. Kuja wanipige. Na vizuri uliniambia. Na ukaambia pia umoshi. Wanawa. Ulimuambia. Uzuri ulitangaza msimamo yako ya kwamba wewe umepanga vijana wa kudili na mimi. Na mimi nimejipanga kudili na wewe. Mimi sina vijana, mimi na mikono yangu nimepanga kudili na wewe. Eh. Hey, mimi siogopi. Mimi sitegemei vijana kwa sababu najua hao vijana wanatumika kwa sababu hawana kitu. Bura hawawezi tumika. Wanatumika kwa sababu umewabaia pombe. Umewabaia sigara, ndio wanatumika vibaya. Lakini bure, hawawezi. Juu kwa sababu huko na pesa ya kuharibu, pea hao vijana wakujua one face. Na mimi nionane na wewe one on one. Na dunia mzima inajua. Uliongea. Wakati ulikuwa kule Jacaranda, ulinituzi mimi sikuongea. Ukatuzi Salasia, ukatuzi Wajakoya, ukatuzi PK nani mheshimiwa Eugene Wamalwa, venye mimi navaa uniform ya Eugene na sijalipwa pesa. Inafaa DAP nilipe pesa mingi sana. Eugene akaazumio, Wajakoya akaazumio. Sasa zile navaanga ODM, uniform ya ODM imeandikwa R. Mbona uonge yangi? Mbona uonge yangi Gaucho? Tuheshimiane. Sitaki kuongea kupita hapo, lakini ile kitu mimi nasema, respect ni kitu ya maana sana. If you cannot respect me, na mimi sita kurespect na hiyo ghetto yako president. Na hiyo kiti wananchi wamesema nichukue. You are iko vacant. Sasa hii kiti ya ghetto president iko vacant. Wewe uko UDA. Enda UDA. Wacha kusumbua watu na masimu. Pack and go UDA. Hakuna mtu amekushika Azimio. Msichana mwingine ulimweka hapo sijui ni msichana yako ama ni nani. Anasema ati kwa nini ODM Azimio anapangia Gaucho? Nani anaweza pangia Gaucho kupigwa? Wewe mwenyewe ndio unatuzi watu makateli. Unatuzi viongozi wa Azimio makateli. Unatuzi wabunge makateli. Unatuzi MCA makateli. Na ndio unataka hao MCA wakutambue. Wanakutambua kateli anatambuanga mtu. Kateli chukugana ametambua mtu. Wewe mwenyewe ndio umeleta hivi shida. Kile ukisimama ni kutuzi viongozi wa Azimio. Mimi ushai niona nikituzi vinara wa Azimio. Ushai niona hata nikituzi wabunge.
Ushe niona mimi nikituze maemusie. Respect. Heshimu wabunge, wabunge wakuheshimu. Heshimu maemusie, maemusie wakuheshimu. Heshimu wa magavana, magavana wakuheshimu. Heshimu maprinzipo wa azimio wakuheshimu. Mimi niko loyal. Sina graji na mtu yoyote. Mimi niko na graji na wale wabunge ambao wamesaliti baba. Jalango alikuwa saidi. Jalango alikuwa hivi. Venye unafanya hivi tuko. Jalango alikuwa hivi. Comedian. From comedian paka MP. Alifanya nini? Alisaliti baba. Kwa hivyo tulimesha jua watu wa Nyanza. Nyinyi watu wa Nyanza. Jalango alikuwa hivi. Watu wengi wabunge wa Nyanza wamesaliti baba. Sasa Gaucho unataka pia mimi unifuruge nitoke kusupport baba ama nitoke Azimio. Utangojea ngo auoni ngo. Wewe ndio utatoka utaniacha hapo. Kama hujaiona mtu akikujenge nyumba na ufukuzwe, mimi nitakufukuza Azimio. Si Raila, ni mimi nitakutoa Azimio mpio dudi. Utakimbia mpaka usahau miguu nyuma. Ndio maana mimi nilisema wale watu ambao hawana nywele kwa kichwa wanakuanga wajinga number one. Useless. Wakina Chebukati. Sijua anangojea nini kukufa hii Kenya. Useless people. Usinitreat kama mimi mtoto wako. Mimi niko na ndevu bwana. Naitwa baba, nimeoa. Niko na familia. Kila time mumeona nikiwa nyumbani nikiwa na familia yangu yote. Ona tembeanga kimanisolo na miaka imeenda. Wacha kuniletea hiyo upumbavu yako hiyo. Mimi nafikiria Kenya wana serve na mna gani? Nafikiria familia ikule na mna gani? Wewe unafikiria ile pesa ya kupata utumie vijana wapige mtu. Sasa ile mimi natumia nafikiria wananchi wanakula na mna gani? Bibi yangu anakula na mna gani? Mtoto anasoma na mna gani? Wewe unafikiria upate pesa upee vijana wanipige. Na mimi nafikiria kusomesha mtoto. Nafikiria vene familia inakula. Mimi na wewe atufanani. Nimeoa, niko na bibi na mtoto. Mimi sijui kama wewe umeoa, sijui kama uko na mtoto. Mimi sijui, na I don't care. Mimi wangu watu wameona. Wewe nani ameona wako? I don't care. Don't be a stupid. Thank you.